Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Omega kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Omega kwa wakati. Yes, bwana moja studio ambazo zinaendelea kumekeda ni visasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhefu Marekani bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutangaza kufanya bonge moja la sherehe huko Marekani. Chini baada ya siku ya juzi bana madada Zuchu kutangaza kwa mtandao jamii kwamba yeye na Diamond bana wameamua kuvunja mahusiano, kwa kwamba hivi sasa Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala si wapenzi kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa ikumbuke tu kwamba madada Mange Kimambi ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa kipiga sana vita mahusiano ya mzinzima Diamond na madada Zuchu, na kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisha kutangaza kusema kwamba atahakikisha kila anachokifahamu yeye mpaka Diamond na Zuchu waachane, kwa sababu Zuchu amekuwa akimngania Diamond lakini Diamond kama vile alikuwa mpendi vya madada Zuchu, ila alikuwa akimtumia kwa maslahi yake. Sasa Diamond ameona kwamba maslahi yake huende kwa labda tayari ameshatosheka kila ambacho kwa kitaka kwa madada Zuchu, kwa hiyo ameamua sasa hata kama Zuchu ametangaza kwamba ameachana naye ni bora aishi maisha yake. Ni kitu ambacho kiukweli mimi kama dada wa taifa, mimi kama dada ambaye nimekuwa nikiwapa ombea kwa muda mrefu kweli, ni kwamba nimefurahi kweli kweli. Kwa hiyo mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu tutafanya sherehe, lakini pia tutajipa likizo ya muda, kwa maana kwamba watoto wangu hawataenda shule, lakini pia hata mimi sitaenda kazini kwa muda wa siku tatu, kwa maana kwamba nikifurahia juu hiki ambacho kimetokea huko Tanzania. Kiukweli sijui hata nifanye nini ili niweze kuonesha furaha yangu kwa mashabiki ambao mmekuwa mkifuatilia maisha ya huyo kinganga. Na itoshe tu kusema kwamba kwa hivi sasa sidhani kama kutakuwa na uwezekano tena Diamond wa kumrudia huyo Zuchu ambaye amekuwa akimngangania kwa muda mrefu. Na kama ikitokea kwamba Diamond atamrudia huyo Zuchu, basi nitaendelea kumpiga vita Diamond maisha yangu yote, kwa sababu kiukweli nimekuwa sipendi sana kuona Zuchu na Diamond kwa katika mahusiano. Na itoshe tukisema kwamba uchawi bana huo na mwisho wake nyie, na ndio hiki ambacho kimeonekana, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kwa Diamond kwa muda mrefu. Sasa huenda uchawi umekwisha nguvu, na kila baada ya muda uchawi unapoisha nguvu, basi huwa anaenda kutafuta nguvu nyingine. Lakini kwa hili nimeshamshauri hata mamake na Diamond hakikisha anamtengeneza mtoto wake ili Zuchu asijirudishe tena kwa Diamond, kwa sababu Zuchu na mama yake wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina, lakini pia wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kumnyonya bwana mkubwa Diamond ili waweze kujipatia wao pesa, kwa maana kwamba tokea mama yake na Zuchu atoke kwenye game ya muziki wa taarabu, kukura amekuwa akiteseka sana, ndio maana ameamua kumpeleka Zuchu hapo Wasafi ili waweze kumchuna Diamond. Lakini kwa hili ambalo limetokea, Diamond na kushauri ndugu yangu, sije kurudiana tena na Zuchu, ni bora tu aendelee kuwa mfanyakazi wa hapo, kwa sababu naamini tu kwamba soon as possible ataenda kutangaza hata kuacha hiyo kazi hapo Wasafi, kwa sababu sio muda mrefu, na kufahamu vizuri kakaangu, lazima utaleta peace card hapo Wasafi na yeye atajisikia vibaya na ataondoka mazima kabisa kutofanya kazi hapo Wasafi. Lakini ukirudiana na Zuchu, basi fahamike tu kwamba nitaendelea kukupiga vita siku zote maisha yangu yote, lakini kwa hili lazima nifanye sherehe ambayo kiukweli nimefurahia kweli kweli, kwa sababu nilitangaza kwamba huu mwaka hautaisha, lazima mtaachana, na kweli kimetokea hicho kitu. Kiukweli nimefurahi kweli kweli. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni baada ya hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend hapa nchini Tanzania kumhusu Diamond na Zuchu bana, ya kwamba wameachana bana. Penzi la Diamond na Zuchu kiukweli hakuna mtu ambaye alifahamu, hata mtoto mdogo ukimuuliza Diamond mpenzi wake nani, lazima atasema Zuchu, kwa sababu waliamua kuliweka wazi sana penzi lao, kwa maana kwamba waliamua kuliweka public, kila mtu alikuwa akilifahamu. Lakini kwa upande wa wazazi wao, kama vile walikuwa wakiweka hivi kipingamizi hivi, kwa maana kwamba kwa mamake na Diamond, kama vile alikuwa akizungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, ila huyu bana ni mtu na bosi wake. Lakini kama ilivyokuwa kawaida mapenzi bana huwa hayafichiki bana, kila alipokuwa anaenda Diamond na Zuchu alikuwa akionyesha namna gani ambavyo anapenda. Lakini kwa upande wa mamake na Zuchu bana, naye pia alikuwa akitangaza mara kadhaa kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa sababu Zuchu hakuwahi kwenda kumtambulisha Diamond nyumbani kwake kwamba ni mume wake. Lakini kwa hiki ambacho kionekana kwa mtandao wa jamii, mitandao ndio inafahamu kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi, lakini wao kama wazazi hawafahamu kwamba kama Diamond na Zuchu ni wapenzi. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu kuachana kwao, kiukweli baadhi ya watu wamekuwa wakifurahia sana, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi. Na hata siku ya jana tulikuwa na mamake na Zuchu alizungumza kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakichukia kuona Zuchu akiwa
katika mahusiano na Diamond, lichakuwa sisi kama wazazi tumekuwa tutambui, basi huu ni wasaa wao sasa waende kwa Diamond, kwa sababu Zuchu ameamua kuachana na huyo ambaye amekuwa wakimtaka kwa muda mrefu sana. Lakini pia hata Madrake Gimane naye pia alishazungumza siku ya jana kusema kwamba siku zote mtu ambaye anasusa wao anakula, kwa maana kwamba yuko tayari kurudiana na bwana kubwa Diamond endapo kama Diamond atakuwa tayari kuwa na mwanadada Gigimane, kwa sababu Gigimane alikuwa akimpenda Diamond kwa muda mrefu sana na alikuwa akiwa katika mahusiano na Zuchu, ndiye ambaye amepelekea kusababisha yeye na Diamond bwana kuachana na kufika mbali zaidi. Gigimane kusema kwamba Zuchu alikuwa akitumia nguvu za kishirikina kweli kumfanya Diamond awe wa kwake, lakini kutokana na nguvu za kishirikina zimekwisha, basi itoshe tu kusema kwamba maisha ya Diamond na Zuchu hivi sasa yatabaki tu kuwa kama mtu na mfanyakazi wake, na itafikia tu wakati hata hili swala la mtu kuwa na mfanyakazi wake litakufa pia, kwa maana kwamba Zuchu anaweza katangaza kwamba hataki hata kufanya kazi tena, kwa maana kwamba Diamond aende kuishi maisha yake. Kwa ni kitu ambacho kikweli mko kikitrend, ukiachana madada Mange Kimambi kufurahia, kumbe hata baadhi ya watu wa machuke Tanzania, baadhi ya mashabiki wamekuwa kufurahia kuona hiki ambacho kimetokea. Lakini kuna mashabiki ambao wamewatahadharisha hao wawili, kwa madada Mange Kimambi na Kigimani, kwa kuambia kwamba mtunzeni furaha yenu, kwa maana kwamba hawa watu bana huwa hawatabiliki, kwa maana kwamba siku yote na saa yote unaweza kashangaa anatangaza kwa mtandao wa jamii kwamba amesameana, wanarudiana, kwa sababu swala lao la mapenzi kuachana, kutangaza kwamba ameachana sio mara ya kwanza, mara kadhaa amekuwa akitangaza kwa mtandao wa jamii kwamba ameachana afa baadaye anarudiana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kama mna furaha mzitunzeni furaha zenu hizo, mtakuja kutukumbuka baadaye na pia mtakuja kutushukuru hapo baadaye, kwa sababu Diamond na Zuchu huwa hawaachanagi bwana, mara kadhaa amekuwa akitangaza kwamba ameachana afa baadaye wanarudiana. Kwa hiyo mashabiki wamemtahadharisha Mange Kimambi, lakini pia wamemtahadharisha madada Gigimane, na wamemwambia Mange Kimambi kwamba kama ana mpango wa kufanya hiyo sherehe ni bora afanye hiyo sherehe mapema, kwa sababu anaweza katikati ya hiyo sherehe ambayo anaifanya akasikia Diamond na Zuchu wamerudiana, hiyo sherehe ikaja kageuka tena kuwa msiba kwa upande wake. Ni kitu ambacho wamekizungumza baadhi ya mashabiki kumpa ushauri tu mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba anataka kufanya sherehe baada ya Diamond na Zuchu bana kuachana, na yuko tayari kurudi Tanzania kumpongeza bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu ni muda mrefu sana amekuwa akipiga vita mahusiano ya Diamond na Zuchu. Za siku ya juzi yametimia kwa yeye mwenyewe Zuchu kuamua kuvunja mahusiano na mzee mzima Diamond bana. Sasa una nini ambacho unaweza kumshauri mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza kutaka kufanya sherehe baada ya Diamond na Zuchu kuachana? Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wameachana mazima au watarudiana, kumkosoa mwanadada Mange Kimambi lakini pia kumuumbua juu hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile amefurahi kuona Diamond na Zuchu wameachana? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho msogezee. I hope mmeenjoy mtafikia fahamu kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo mtingine kale mko na Trend Babo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno loandikwa subscribe bana. Bana, this is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bomedia. Back in a see for more update. Ciao.